Moses ordered the people, do not be afraid, stand firm, and you will see the deliverance the Lord will bring you today. The Egyptians you see today, you will never see again. The Lord will fight for you. You need only to be still. Kiswahili. Bwana sekwamba Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu. Kaone ukovu wa Bwana atakaofanyia leo. Kwa maana hao Misri mliowaona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni mchana wa leo. Neno hili ni neno lako ambalo Bwana umeliweka ndani ya moyo wangu. Bwana nakuomba sasa napenda kulifafanua, Roho yako Mtakatifu asimame mchana wa leo. Maana kuna watu nyumba hii wamefinyiliwa, wameteswa na hali fulani kwa muda mrefu. Na leo hii ni ibada Jehova Mwokozi wangu ya kupigana na vitu ambavyo tumeviona miaka mingi, zimetudhulumu, zimetunyima haki, zimetuhangaisha, zimetufinyilia. Baba leo hii tunapoenda kuweka neno katika imani, ukawe ni Mungu Baba utakayeshukuru kati yetu na kutenda mapenzi yako, ni kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama wewe. Kwa jina la Yesu na kwa mimi. Amen. Now the grace of our Lord Jesus Christ. Semeja na kushoto, kulia, nyuma na mbele, mwambie kwamba kuna hali umeiona kwa muda mrefu na hautaiona tena kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kaa chini mbele zake kwa Yesu. Naweza, najua. Naweza Yesu. Inajua. Naweza. Naweza Yesu. Naweza Jehova, naweza Yesu, ninajua, naweza, ninajua, naweza Yesu, ninajua, naweza, ninajua, naweza Yesu, Jehova, naweza, naweza Yesu. Imani anaweza, najua, naweza Yesu, Jehova, naweza, Mungu Baba, naweza Yesu, Jehova, naweza, Baba yangu, naweza Yesu, Baba yangu, naweza, naweza Yesu. Bible hii ambayo tumeisoma mchana wa leo wa tarehe 17 mwezi wa Februari mwaka 2019 inaongea maneno kutoka kwa kinywa cha Moses akiwa anawajibu wana wa Israeli, watu ambao Biblia inaniambia walikaa Misri kwa muda wa miaka 430 na walikuwa katika nchi ya utumwa, na walikuwa siku zote, kwa hiyo miaka yote wakilala walilala wakiwaona wana wa Misri, na wakiamuka asubuhi tena waliamuka wa Misri bado wamewasimamia, na ya kwamba hakuna siku yote waliwahi kuona amani. Kwa miaka yote walikaa nje ya Misri, ni watu ambao walinyimwa haki, ni watu ambao walifinyiliwa, ni watu ambao walidhulumiwa mpaka ikafika wakati wakazoea. Lakini Biblia Takatifu imeniambia leo ya kwamba ilifika wakati Mungu wa Israeli alimotokea mtumishi wake Musa, maana watu walikuwa tayari wamelia na kilio chao kimefika mbele zake Bwana. Na Biblia nasema Mungu Baba akakumbuka agano lake, na akasema, nimeona mateso ya watu wangu, nimesikia mpaka kilio chao, nimeona mpaka na machozi wanalia, na sasa nimeamua nikawakomboe, na sasa nimeamua nikawaokoe. Na Biblia inaniambia mchana tu leo ya kwamba wakati Musa na wana wa Israeli ilipofika wakati wanaondoka Misri, Biblia inasema ya kwamba waliondoka na wana wa Israeli wakaanza kuwa salama. Lakini wakati Farao na watu wake walipokata na wakajirudia, wakajua kwamba watumwa wao
wameondoka. Bible nasema ndipo wakasema hapana. Ni kama tumefanya uamuzi ambao sio bora. Maana hao watu wakienda ni akina nani watakuwa tena wanatutumikia? Ndipo wakawafuatia mara tena. Na Bible nasema ya kwamba wana wa Israeli walipoangalia nyuma wakawaona Wamisri wanaofuata. Bible nasema wakaanza kulia na wakaenda kwa mtumishi wa Mungu Musa na wakasema, tulitoka sasa wewe kama kama ulikuwa unajua kama tuweze kutoka Misri, basi hata ungewachana na sisi. Na Bible nasema ya kwamba Musa naye wakati ambapo alisikia, aliwaambia wana wa Israeli mmoja ya kwamba hawa Misri ambao mnawaona hamtawaona tena kuanzia leo. Hiyo ni unabii ya Musa, the son of the Most High God. This man the Bible tells me that on that day he had the power to prophesy. Na akawaambia wa Misri ambao mnawaona kuanzia leo hamtawahi waona tena, hata kama mnaona kwa miaka mingi 30, lakini today marks the end of you to see these people again. Maana Bwana atawapigania, nani mtanyamaza kimya? Kile mtafanya na kusimama tu imara. Yani kuna watu ana maibuzi mchana wa leo, kuna hali wamezoea kuziona, wamezoea kelele ndani ya ndoa. Mama amezoea bwana yake ni wakelele, brada amezoea bibi yake ni wakelele, watu wamezoea makonda katika miili yao, watu wamezoea ufukara na umasikini, watu wamezoea mpaka na kutukana na kudharauliwa, watu wamezoea mpaka na kukosa kazi, watu wamezoea mpaka na kukopa madeni. Lakini nimekuja nikuambia mchana tu wa leo ya kwamba Jehova mwenye uwezo na mamlaka ameahidi kutoweka katika utumwa, mali ambapo shetani amekuweka miaka mingi. Maana mawitana amezoea ya kwamba atakuwa na kudhulumu. Wengine wamezoea biashara inaanguka na tena wanakopa pesa wanaendelea. Wengine wamezoea watoto wao wanagonjeka kila wakati. Hizo ni hali wengine wanaona kama ni za kawaida. Lakini nimekuja nakuambia mchana tu wa leo, nikisimama kwa neno lake Mungu ambalo lilitoka kwenye chake Musa, ya kwamba Wamisri ambao mnawaona hamtawaona tena kuanzia leo. Na Bwana Mungu Israeli atawapigania, nani mtanyamaza kimya? Ni maneno ya Musa mtumishi wake Bwana. Aliangalia pia akaona Wamisri, ndipo akasema tumechoka na hao watu, tunaona miaka mingi 30, lakini leo natoa unabii ya kwamba enyi wana wa Israeli, simameni tu imara, maana Wamisri ambao mnawaona hamtawahi waona tena milele. Bwana atawapigania. Wengine wamezoea kurogwa na kufungwa. Nimekuja nikuambia mchana tu wa leo ya kwamba kama utasimama imara, hiyo hali hautawahi iona tena kwa maisha yako. Kuanzia siku ya tarehe 17 mwezi wa Februari mwaka 2019, wengine wamezoea kuumwa na kichwa kila wakati, na tena kinanyamaza baada ya muda. Wengine wamezoea kifua kinawauma, wengine wamezoea tumbo inawauma, wengine wamezoea figo inawauma, wengine wamezoea miguu inawauma, wengine wamezoea mikono inawauma, wengine wamezoea kunyongwa mpaka na mapepo, wengine wamezoea mpaka ndoto za mapepo. Nimesimama mchana tu wa leo under the anointing of the Most High God, ya kwamba yote ambayo umeona kwa muda mrefu kwa maisha yako ikikutesa, kama utaamini hautawaiona tena. Asema roho wake Bwana Mungu wa majeshi, na ya kwamba unahitaji kusimama imara, naye Mungu Baba atakupigania. Hawa Misri ambao mmeona hamtawaona hawana tena milele. Ni maneno ya Musa mtumishi wake Bwana aliposimama mbele ya wana wa Israeli, wakati wanaona bahari ya Shamu mbele, wakati wanaona kando kando kuna milima, wakati watu wamejiona na shaka na uoga, wakisema tena tunazurisha Misri, na kama tunarudi Misri jameni, tutafanywa namna gani? Ni
kama vile ambavyo mfungwa amefungwa kwa gereza.